maskini unaweza ukakuta watu wamekufa alafu watu bila kuelewa. Huu ni ulivi ambao utakivu. Kunywa pombe iko kujibalance. Sumelio. Ulivi kupita kiasi ni hatari kwa maisha. Ndio maana watu watengeneza vinywaji wanaandika. Wanafikiri wale hawana akili. Ah, boss. Niambie wasio. Wow! Wow! Mimi nakupenda sana wewe mama. Tatizo mbaili. Mbaili. Sina malengo. Ah, malengo vipi? Malengo yako kwangu? Tudii nyinyi mnazunguka na watu warefu. Kwa mimi nimekuambia sikutaki kwa sababu. Kwa sababu watu warefu wana perfume. Wana performance nzuri. Wakiingia stejini wana perfume. Sisi hamna. Afu nikwambie kitu, sasa hivi mimi nimeacha kulima mamia. Aha. Hey! Kwa sasa hivi unafanya biashara gani? Ni chungu. Afu simuangalie mtu kwa macho. Ehe, niambi. Fresh. Ehe, ngapi. Afu sikilize uandalie watu chumba. Kilewa mtu anapumzika. Haa. Basi ndafanya. Ulezi wa kijinga. Nikulete ngapi. Unaona. Unaona. Ye, mawazo yake kuna mke wake. Haa, msamee tu. Unajua tena mambo ya shoko wa mengi. Ehe, nilete ngapi. Lete mbili. Mbili? Wewe leta. Ili simetu amini yani. Afu mimi lazima nije ili kumiliki. Wewe ni mtu mzuri. Na sio ni. Bwana ni sahihi. Nikija mara pili sio nzuri. Sio nzuri. Nakula pia. Lazima nipige.
Nani kanyo? Mbona hivi jamani? Nini? Kama si unyenyesaji nini? Nini kuna utue maisha? Kuliko mpuri? Kwe? Ata, nimekula kwa zila. Mama mkwe na yabawa na kuwa mkorofi. Aa, sio mkorofi. Uu, kaacha pombe zake pale. Ametoka pombe zimenyoze. Nani kanyo? Jamani, mbona mnanichanganya lakini bwana ni ati. Sisi karibu sana bwana yule. Ni sharibia ifi yangu mzima yake. Mimi mzima kama unavyoniona. Mimi nakuona kwema kabisa. Ah, tu kwema. Sio kwema sana ni kwema. Na mimi naona kama sio kwema. Ile unataka kujilazimisha iwe kwema. Ya nimefurahi kukuona. Bali tajio alivyosema unakuja, unakuja. Unishinde mimi. Lakini si ndio hivi nimekuja jamani. Au ndo ningekudanganya tena? Ah, mna ila fadha kidogo uje hapa kule nitanenepa nenepa nini? Yaani usijela la nini? Wifi ni una tatizo gani? Mbona umekonda hivyo? Nala ukuwa na mwili huo. Yaani wifi. Nini tatizo? Tatizo lipo. Tatizo ni kwangu. Wewe unatoka wapi asubuhi? Achira chakula. Mimi wifi nafikia pindi mpaka nashindia uji. Astaga film. Yaani yeye anachojali yeye akiamka mswaki wake wa kwanza pombe. Jioni kisitake ya mwisho kitaka kuja kitandani pombe. Amekuwa ni mlevi bala hapo kijiji kizima kinamtambua. Na asikilize ushauri wa mtu yote. Yaani sio mwenyekiti, sio ndugu zake wengine, yaani jirani wote tafadhali. Sasa kwani kaenda kwa hivyo jamani? Basi tu kabadilika. Na kitu mingi chombadilisha. Na ina hata kunipigia simu, kunitaarifu, kitu chochote kile. Mpaka nakuja hapa ndo ananiambia ya mama. Yaani sijui mwenyewe. Yaani kikweli ndo hivyo amebadilika sana. Kwa nini umshauri chochote na umwambie kitu chochote? Wifi, niambiliki. Yaani hata umshauri nini? Yaani unaweza kuongea naye hapa sekunde mbili huyo. Kashaondoka. Yaani wifi dafika kipindi mpaka amekuwa ni mtu wa kulala kwenye majani. Analetwa hapa na kwambia mvua inampiga huko. Hapa mimi sasa ndo nifanye kazi tena ya kumuogesha na mwingize ndani. Yaani amekuwa kama mtoto mdogo nifanye. Asa hivi, hayo mambo yote yanatokea na kukuta. Ina maana unashinda kunipigia simu kunitaarifu chochote kile. Mpaka anakuja mimi mwenyewe hivi kimya kimya ndo ananipa hizo ripoti. Hivi wewe mbona unapata hapa? Simu yenyewe iko wapi? Yaani hiyo simu yenyewe tangia siku imenipa siku ya shughuli yangu. Mefika huko kachukua hiyo simu yenye kauza ananywa pombe. Hivi yeah. Anaketi mamo. Sijui. Lakini ndo mke wake anataka umsimamie. Umwambie. Atamwambia nani bila kumwambia wewe? Yaani asikize almuazini wala mfawizi. Kakaako. Labda ukiongea naye wewe ndugu yake atakusikiliza. Ila wengine wote ali mwenye kitu. Yaani wewe ni watu wote hapa kijijini. Hayasikii wala nini. Wifi yangu usijali. Ondoa shaka. Kama ulikuwa unasononeka, unasikitika, leo utosikitika au utosononeka. Mezali mimi nimekuja hapa. Ninamsubiria hapa arudi. Nataka nimweke kitako. Nimchambue, nimchambe, nimsute haswa kisuto kimwingie. Yaani mwanamume hajai kuwekwa kitchen party, lakini nataka nimweke kitchen party bila vyombo. Okay, yaani vyangu mimi nitashukuru. Labda ujio wako ndoa yangu itakaa kwenye sehemu salama. Wala usije nitakuja nitamsema. Kwa nini anaisahau familia yake? Kwa nini anasahau kama ana mke? Anaenda na leo hivi anajizalisha kitu gani? Wewe tulia, namsubiri hapa kwa hamu leo. Sitolala, sitokwenda sehemu yoyote mpaka hapa afike. Sawa. Nitamweka kitchen party. Mwanamume hajaiko kwa kitchen party. Yeye nitamweka kitchen party bila viungo. Wala usijali. Wala usijali. Anakuja kumuona kakaako.
Tunzi Masele. Halo. Aona nimekukalisha kweli. Wana jambo pale napata kumalizia bwana. Salamu. Salama? Aina ja salama au si salama? Nataka nikuulize. Unajua kwamba mimi nilikuwa nakuheshimu sana wewe. Nilimuona ni mwanamume wa busara hapa kijijini, unaweza kutoa hata mawazo kwa watu wakakuelewa. Lakini nashangaa hivi wewe ukakaa na mke wangu kaanza kuongea naye maneno kama haya. Hebu shangaa wewe unakuwa kwa vipi na mahusiano na mke wangu? Unamuelekeza mambo mengi ambayo tofauti. Yule ni mwanamke ambaye amelelewa vizuri. Yote uliongea upumbavu wote uliosema amekuja kuniletea. Sasa nikajiuliza wewe unataji nini sasa pale? Mbona unakuwa na tabia za kike kike mtoto wa kiume? Unakuwa na tabia za kike. Unakaa na mke wangu. Unamueleza mambo gani yale? Ili iweje? Au unataka kuwa mke wa pili? Inawezekana kwa sababu kio tayari una ushoga na mke wangu, inaonekana na wewe pia ni wale wale. Habari za kumzoea mimi mke wangu sihitaji bwana. Hebu angalia mipango yako mwingine. Sawa. Ukaribu wenu una maana gani sasa wewe? Wewe mke wa mtu yani, mtu mzima yani kujiangalia kabisa. Eti ndio shababu. Shababu una tabia kama hizo. Basi naona kinapoele tunapoelekea mimi na wewe. Tutashindwa kupishana barabara moja. Na kijiji ni hiki kitu tunaishi mimi na wewe. Bwana wewe labda umeshindwa kunielewa tu. Mimi mkeo mimi nilipata kumshauri tu. Nilimwambia hivi, bwana wewe mwanamke ndio unatakiwa uwe imara kwenye familia. Familia nini? Familia nini? Eh? Wewe mchungaji, wewe shehe. Wewe uliniozesha mimi yule. Wewe unajua nimempata vipi? Familia yangu mimi na yale yaliokuwa ndani ni mimi na yeye, sio wewe. Sasa mbona wewe umeshindwa kutafuta mke ukamiliki wewe ukamuongoza? Unasubiri nini sasa? Eh? Wanawake wako wengi tu. Angalia. Hata jogoo huwa anataga yai moja dogo akishazeeka. Mbali. Isi haya aibu kubwa kweli. Taweka wapi mimi nyuso yangu? Unajua mama kidagaa? Kweli yani toka siku ile pale baada ya ile kupotea kwa ule bwana mlevi. Najua kwa sababu ya maongezi yangu. Jinsi nilivyoongea nikatumia zile protocol. Ukaamini kabisa mwenyekiti na maanisha na ukalizika. Lakini kiukweli kabisa mimi najua kibinadamu. Kibinadamu hapa kuna kuwa na kile kijiba cha roho kwamba nimekubali sawa lakini one day. Kweli lakini. Muone. Sasa nikasema usikae na hicho kitu moyoni. Naomba ukifute kabisa. Kwa hizi siku mbili tatu ambazo ulikuwa unaniona sionekani. Uliniambia shilingi 10,000 na nikaenda kukutafutia shilingi 10,000. Nikupe hiyo. Nashukuru sana. Sana, yani hapa mbona upo sana? Ni kesho na msingi wa maana. Nafikiri kesho mambo yatakuwa mazuri. Au si? Alafu nataka uongeze na sigara hapa. Sawa, mna shida. Au si? Discuss nyota zile. Yani hapa msingi umekuwa. Lakini nafanya hivi kwa sababu najua jinsi unavyonipokea nikija hapa. Hata nilivyoongea pale skuli naona ulivyonipokea. Naona kabisa kama kuna kitu lakini hakuna mmoja wetu ambaye amekisemea hicho kitu. Kiukweli kuna kitu kinatakiwa kisemwe lakini inashindikana kusemwa kati yangu mimi na wewe. Unatamani kusema lakini unashindwa. Mimi natamani kusema pia nashindwa. Ila ndo imeandikwa mwanaume ndo atavunja ukimya. Uko tayari niseme? Sema. Sema su. Su. Nakupenda. Nakupenda mimi wallahi. Navutiwa na wewe mara zote ninapokuona.
na sana sana nikisha kunywa nikielewa, unajua ukiona katiza hivi sikuoni sasa mama kidaga na kuona ni Jennifer Lopez unapita unakwenda huko. Jennifer Lopez unapita unakwenda huko. Unaimba nyimbo yako I'm going to survive. Survive. Eh, yani una survive survive. Uacha kuniongope. Wewe sio mke wewe. Kwani kwa mwanamke tatizo? Wewe mke wangu utaenda kumwambia kama mimi niko na wewe? Simwambii, lakini sio unajua dunia ina siri. Alafu mimi sitaki kujaziwa nzi. Na sisi wanaume lazima tuwe na wanawake zaidi ya wawili watatu. Kwa hiyo una mkeo? Unataka mimi? Bado nataka tena nyumba tatu, sio? Ah ah. Sio kama nataka watatu. Anabaki kuwa mke wangu yule kule na wewe wa pili. Lazima tuwe na nyumba mbili. Niwe na nyumba mbili ile kule ya kwanza wewe wa pili. Na hudumia hudumia na mimi. Na uzuri nikijaga hapa mwenyewe wewe uko wewe tu. Sijawahi kuonaga. Huyo kidagaa yupo shule, babake hana matumizi yoyote na wewe. Eh, hatuelewi kitu kingine kinachoendelea. Sasa hii pia nakuonea huruma. Wewe kila siku uhangaike tu mwenyewe bwana. Give me your heart. Sawa lakini nanihakikishia. Mimi nakuhakikishia. Yaani mimi jinsi ninavyokupenda. Wewe mama kidagaa. Kwa umkubali. Sawa. Nakuelewa kama kweli utatimiza unasema. Kweli. Eh. Wewe muongo bwana, hujanikubali. Kweli. Na watu sogeza shavu lako. Nihakikishe kama umenikubalia. Aibu yangu, aibu yenu. Aibu yenu wenyewe. Eh, leo picha live leo. Mama yangu, mama yangu. Picha imeisha hiyo.